will give how we are going my pastor. We are talking about pastor. We are not shugulike how to engine. We are going my pastor. We are mwenyewe. Kwa nyumba yako kuna watoto uko na umelea kuna mtoto hata mai hata omba tu mwambie Mungu huyu mtoto unataka kuwe pastor huyu akuweko bishop huyu akuweko nabii haujawahi omba wewe ni mtumishi wewe ni apostle unatembea hata mtoto wangu ameenda Canada ameenda kusomea mambo ya urembo mtoto ameenda Canada kusomea mambo ya urembo huyo mtoto ni wa pastor anakuja naambia watu hii makucha yenye mko nayo ni mbaya sana mtoe mweko nyingine hii nywele mko nayo ni mbaya toweni mweko nyingine na mtoto wa pastor Yeye amefungua duka ya botiki. Anauza manguo hizi zote au kuote zimeraruka raruka. Kwa sababu hakuna siku huyo mtumishi aliwahi wazia huyo mtoto akue mtumishi. Alimwazia akue mtu wa dunia. Ndio maana vile unavyowaza ndivyo inafanya nini? So tunataka tulekebishe sisi watumishi kuanzia siku ya leo kwenye tuko hapa ya kwamba tuwazie jamii yetu. Ndio maana Joshua akasema mimi na familia yangu tumeamua tutamtumikia Mungu. Aweze pata mtoto wa Joshua akiuza kondo. Ama akitembea amefungua duka ya Venedes. Ama amefungua ba haiwezekani. Because Joshua ameamua yeye na familia yake amefanya nini? Lakini sisi tulikuja tukarogwa na hii dunia na masomo yake. So tunaona mtu ndiye afaulu lazima afanye nini? Aende kwa shule. Alafu wakakuja wakatroga zaidi ya kwamba masomo ndio ufunguo wa nini? Wa maisha. Hiyo ni uchawi. Wanakataa Yesu kuwa ufunguo na mwanzilishi na mtu atakaye kufanikisha kwa masomo wanakuambia nani atakusaidia masomo. Ndio maana ukienda kwa shule moto wanasema ya kwamba education is success. Yeah. Sio Jesus. Na mtu akimaliza kusoma huyu Kiingereza hii akienda kulewa anafungua zipu na anapojua uvyoyo kwa market na anaongea Kiingereza. Alirogwa. Kwa sababu wale ambao tulikuwa watumishi hatukumtakia mema. So tunafaa tutubu hapa mahali tuamuke na tuombe Mungu atusaidie sisi ambao tuko hai. Tufunge hiyo maombi tumekuwa tukitakia watoto wetu na jamii zetu hata marafiki zetu. Tunatakia mtu akue mtu wa dunia, hakuna mtu anawazia mtu kukua mtumishi. Twende bila mtu. Yesu ninaomba.